Yani sikiza nikwambie jambo moja. Ndiyo. Na unisikilize na unapoongea na mimi na sauti utoe. Sawa. Unasikia? Sawa. Wewe huyu mchumba wako huyu, nimeona tuje tuongee hapa. Sema ambayo watu watuone. Huyu mchumba wako huyu. Nani? Nisikize vizuri. Hakikisha hamufanyi chochote yani tendo la ndoa. Wewe ni binti mkubwa. Kwa nini? Nakwambia mimi. Kwa nini? Nisikize vizuri sasa. Naomba unisikie. Musifanye tendo la ndoa mpaka mtakapo kwenda kwenye harusi kanisani. Haiwezekani. Nisipofanya tendo la ndoa, yani haiwezekani. Hatuna kutembea na wanawake wengine huko. Na mtu ambaye atakayetembea naye ndio atakayemuoa. Mimi sio mjomba wako? Ndiyo. Okay. Sasa mimi kama mjomba wako ninakufundisha mila na desturi. Kwanza ni kwa ajili ya usalama wako. Kwa sababu hawa wanaume hawa ukiwaruhusu mwilini humu, shauri yako. Utakuja kujuta siku moja. Kwa nini unasema hivi? Utakuja kujuta. Yaani kwambia nini? Kwanza anaweza akakupa mimba na akisha kupa mimba na kutelekeza ndio anakuja kuolewa huyo mwingine. Awezi akanipa mimba. Kuna dawa za kuzuia mimba, unatumia kondom. Nini? Ndio. Unayajua yote hayo? Ushasema mimi ni mtu mzima. Yaani ushasema mimi ni mtu mzima. Yaani hebu nisikize vizuri. Nikwambie jambo. Unaweza kuwa mtu mzima lakini usiye na utu uzima wangu. Unaelewa? Unaweza kuwa mtu mzima usiye na utu uzima wangu. Yaani mpaka umri huu mimi nimeona mengi binti. Unanisikia vizuri? Mjomba, nimeona mimi mengi. Umri mimi nimevuta umri. Wewe ndio unachipukia hivi. Kwa sheria za serikali na sayansi wewe ni mtu mzima. Lakini kwa umri mimi nimeishi nimeona mengi. Hizo kondomu unazozisema hizo. Kuna wengine wanazipasua makusudi. Unanielewa? Nakuelewa. Mwingine anazipasua. Sasa mkikutana kimwili basi vile vinani vyake vinakuja moja kwa moja. Unanielewa? Na hizo dawa hizo mnazo za kuduzuia mimba unazozisema wewe hizo dawa hizo. Hizo dawa mimi ninazijua. Zingine wanakunywa, zingine wanatumbukiza huko. Zinapoenda mwilini hizo dawa hizo. Hizo dawa zinapoenda mwilini, zinaenda kwenye mirija ya uzazi. Kwa Kiingereza inaitwa fallopian tube, eh? Ikishaingia kule inaenda kuharibu mayai. Mungu wangu. Ikishaharibu mayai kwenye mwili wako unakuwa tasa. Ndio wale wanawake ambao unasikia wanaolewa hawazai. Kuna wengine wanaolewa mimba zinaporomoka hovyo hovyo. Yaani umepata mume wako sasa. Huyu yule kwa nafikiri anakuoa amekushiti. Sasa umepata mume. Huyo mume uliyempata huyo sasa ana gari, ana nyumba, ana kazi nzuri, ila shida yake ni mtoto. Na mwenye kumletea mtoto ni wewe. Sasa amtajitahidi. Mutafanya, mutakeshea, mutamkia asubuhi, mtashindia hayo hayo mnatafuta mtoto. Mjomba, si mtakufa sasa? Wewe umesema mtu mzima. Mtakufa. Yaani kuanzia asubuhi. Yaani mnakesha, si mnatafuta mtoto. Na asubuhi tena wapo wanaosema anaweza kuongeza nguvu za kiume. Yaani hao ndio. Yaani hamchoki. Wewe unaongezwa nguvu na yeye nguvu. Mnatafuta nani? Mtoto. Sasa nikwambie. Hao wanawake wengi zamani ndio tulikuwa na wanawake tasa. Siku hizi hatuna wanawake tasa. Yaani katika tasa 100 kuna tasa wa kweli wawili. Lakini wengi wao wametoka na madonge yendo ya hospitalini hai. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo huyu wewe nendeni mkafanya ukamchezo wako. Akupe dawa za kuzuia mimba. Huyo anayekupa dawa sasa. Mnatakiwa mfunge ndoa. Baada hapo unashangaa hizo dawa zimeharibu huyo sasa. Kila mkijaribu mpate mtoto. Hizo dawa zimefanya. Sasa wewe utaingia hasara. Kwa sababu wewe utajikuta unahitaji mtoto hupati. Yeye anaenda nje ya ndoa, anaenda kupata mtoto. Kwa sababu dawa mnazotumia zinaingia kwenye mwili wa mwanamke, haziingii kwenye mwili wa mwanaume. Unanielewa? Kwa hiyo muathirika wa dawa ni mwanamke. Madonge yanaingia kwako. Wakitoboa hayo makondomu yanakuja kwako. Ndio maana unatakiwa wewe huko yanakokuja makondomu, madonge ukutunze mpaka saa itakapofika. Umeelewa? Anaenda nyumbani. Nenda. Haya, asante. Nenda.